ikawekwa katika budget na ikapitishwa, na sasa tunaelekea upande wa kuenda kuanza kujenga. Lakini wakati kabla tujaanza kujenga, lazima tulete contractor kwa site. Contractor aje aone hiyo sehemu vile ilivyo, huo uwanja vile umekaa, wananchi vile mmependekeza, vile ni wapi mnataka ikae. Alafu contractor tutamuonyesha hiyo sehemu, alafu anakubali, anaweka kidole, anajuana na PMC. Natumai kwenye vijiji mmetengeneza PMC. Mmetengeneza PMC? Kamati ambayo itashirikiana na mkandarasi huyu. Mmetengeneza eh? Asanteni sana. Basi kamati hiyo itafanya kazi pamoja na mkandarasi huyu. Waanze shughuli mara moja, na mheshimiwa governor wa kaunti hii amesema kufikia mwisho wa mwaka lazima hall iwe imesimama. Wananchi waanze kufanya mikutano ndani ya hall. Tuache mambo ya kukaa chini ya miti. Mambo ya kukaa chini ya miti ilikuwa ni enzi zetu, tulipokuwa vijana wadogo, watoto kama hawa. Lakini sasa tumekuwa watu wazima, tumezaa watoto, wanaoa, sipitia yale maisha sisi tulipitia. Sasa ndipo sasa mheshimiwa governor akasema mara moja miradi ianze, contractors wapelekwe kwa site waweze kuona ni wapi wataanza kazi. Kwa hivyo yangu tu ni kwamba nimewaletea contractor ambaye ndio hawa nimekuja nao, ambao ningeomba kwa ushirikiano pamoja na ward administrator ambaye yuko hapa, ndugu yangu Sheikh Mwadegu, waweze kushirikiana na huyu contractor kwa karibu sana, kusije kukawa na upingamizi wowote ya kwamba hapa ni kwa babu yangu, hapa sio ni kwa shangazi yangu, huu mpaka umesongezwa. Mambo hayo nataka mwe mmeshayamaliza. Ile sehemu ambayo mmetenga iwe ni hiyo, mmekubaliana nyinyi kama wanakijiji, ili mwanakandarasi asipate pingamizi zozote. Natumai ataanza kuleta materials zake kwa site wakati wote. Ataanza kuleta mawe, ataanza kuleta kokoto, ataanza kuleta mchanga. Basi pasije pakawa na pingamizi yote. Mkimtatiza kidogo, basi ile shughuli inasimama. Na unakuta kazi haiendi. Ile program vile mshapa governor amepanga itakuwa inaanza kupata pingamizi. Vile vile tumeongea mambo makerefu na contract. Mambo ya kazi, nafasi za kazi katika huo ujenzi, kwa sababu ajira zitatokezea ama vipi, si ndio? Vijana wetu wapate ajira, wazee, akina mama mpate ajira. Tukasema shughuli zote za kazi ya mikono zitoke kutoka kwenu. Ile ambayo inahitaji utaalamu ambao sisi hatuna hapa, hiyo ndio yeye pekee anaruhusiwa kutoa nje alete. Lakini tena inakuwa ni kwa muda, anakuja anaangalia, anapeana zile utaalamu wake, anaondoka anaenda, anawacha nyinyi na watoto wenu mkiendelea kufanya hizo kazi mpaka hall imalizike. Tumeelewana hapo eh? Kwa hivyo sitaki kuongea sana, ningependa bwana Sheikh Mwadegu ni ruhusu nikaribishe wageni. Lakini kabla hiyo, wacha nirudishe bila hapo. Sawa. Asante. Asante. Kwa